Exagerindo. Rucaia é um caribu. Raja. Brasil, avanço. Aberta? Raja, Hanipara. Hanamia, o caia. Ninguém viu, eu me dei uma fanha tudo. E a rua nem toda, carrarro. Baca, me sumando. Caribu, eu não sei, eu já acordei, eu avanço. Ah, já não acordei, eu avanço. Talapeli, suhuja. Keri uje la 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 la, suhuja, suhuja, ola kahun simbambi. Ola handendembi bom bom demzade ola. Ola kahun, kahun bisa wanu ende, kahun renga wanu hazilele. Balanga wambamba, banga wambamba, menga wamba urenande, uizan sabu. Yemru zifufu, angezi piu, angezi jeke buni wanu wale. Damambi akava mtumfali sana hilo kati mnajidi na mnajidi kali hindu bali mbanga. Wazi wana na zambe. Shaba nungudo wana nero. Ea suto kahalaha, toto kahalaha. Kila nungo za juba giza vuma. Giza vuma, giza vuma, haranda hachelele hamba leja kali na huwa. Hamba zo nduju ya hamba. Ebo nduju hamba kaja lelo ni bahari. Wakaiko juu kwa jamrangome. Gele uwele hawa sasa la mita. Wamisohozi mwa juzuba wa mrenge. Hili mwa bega, haya, na wendo njele lani yago. Kukara, nisho isi masha hoa na mjingwa jodo na mjingwa. Ugawe, rudi uche. Ya mjingwa nende. Ukera adhi, baona, di mtu ala kahawu. Mtu zahe mwana hao. Mwani, mwani, enda zahe. Na mjo heze zahe za nilo jimbo. Haukazi ni jashe ifuwe, mwanzo nifanye. Ha, lazima rongo uwe. Lazima nilongo uwe. Kusambaze, jashe neshe ifuba lazima. Zijaya, zijashe ifuba. Kamdu, mmezi fubazili. Fubazili, mizi varu. Njoheze zamba nilo jimu, nepala mzima kwa jokume. Kwa jokume wa jokujo, siluwa zaza huwana hawa. Wana, vanka wongo njongo za sivuzi, zamambi ajeli wanane, maso hamaso. Gujo huja. Bahina aje, na jeli wanane, minti na janae, jewili, njomba ndani hawa. Mbiana ya mambie, baya mwano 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 Gujo na ndazo jahu nunga mjo mtaje. Anza shongendo pashia eja hazivu nza mlima. Kibelo na mpudu, lobo marabu, bande maluja. Ramanzo samaha ni kubalie danga mi maji maleni enda boku jiwanzani alo enda borohoka na imani alo ujitazama bani bokutini amana nisini dhulumu murenge mraji Yoro adaraki, bewambayi, ngamutaraki. Nyanzo sija ubo mwanzani wangu, nyanzo sitaranje mazaidi. Ufanya zauni nko usinde, maduiwa leme bora. Nehi, nehi. Mwanzani minso unangarie. Wazanao kwa shiwa na mge Ujano yesa hujisa Hakika si hula yumu Yenge umono mume Donche ya waneshe yangi obeshele ya Nehi nehi Ndawe Kuhozone ya lembele ya Leo Mahabatu ya swaku Ngamzambo Wazani hoza, zarende hashiba, nitingo hulungwa, nehi nehi. Buda uwa, lavushe jima, kuto tengelea, nato hukome. Tafadhali, sini maruse, hudoni zini. Shiwa, nehi, nehi. Enda, enda boku, jiwanzani, enda, alo, boroka, na imani.
Rimingo. Hai, om zo ha? Wel. Hai. Ewa num jam so ka ba num so ro burana jo wa. Allah, ho sha ti ha ku ti ro ka problem ri ri, problem ri. Kuransi. Ah, wa ki ba. We abu humbula heza he. Humbula heza he, we ngam jo fanya. Danzani fanya timbula heza ba sainu. Lamjo na sahem nan tunari mwema. Mwenza marafwa rugai na mnashuna bampingi. Joka na juya kono kono. Wembro ni mandao. Wabu humbula henza ya? Humbula henza ya. Nende! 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 Ujitwe!